Hii ni Town Buzz ya Raus TV. Jina langu naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS. Unaweza kutupata hivyo pia kupitia mitandao ya kijamii kama Raus TV au GIDUSLAUS. Hapa unapata zile habari za kiburudani zinazokuwa zimetrend ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje pia. Tukianzia hapa hapa ndani ya +255 nazungumzia nchini Tanzania, Harmonize na uongozi wa Konde Music Worldwide umeomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo wa Weed Language kukinzana na sheria na taratibu za nchi ya Tanzania. Kupitia katika Insta story ya Harmonize, ameposti taarifa hiyo ambayo ilikuwa inadai kuwa madhumuni au marengo ya wimbo huo ilikuwa ni kupanua wigo wa mziki wa Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, jambo ambalo halijakamilika baada ya wimbo huo kuwa na maudhui ambayo yamekinzana na sheria na taratibu za nchi ya Tanzania. Hivyo uongozi huo umeomba radhi kwa watu na wadau wa mziki na Tanzania kwa ujumla, lakini pia na kuahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii ya msanii huyo, namzungumzia Harmonize. Weed Language ni wimbo wa Harmonize ambao amemshirikisha Conscious kutokea Jamaica. Na ukiingia kwenye account ya Harmonize kwa sasa, kuna baadhi ya clip zinazohusiana na mziki huo au wimbo huo hautazikuta kwa sababu zimeshaondolewa tayari. Tukiendelea kusalia +255 nchini Tanzania, Diamondplatnumz ameweza kushare na kutusanua juu ya gharama ambazo ametumia kumnunulia cheni mpya Zuhura, na mzungumzia Zuchu, kuwa ni sawasawa na milioni za kitanzania 94. Wenzangu na mimi ambao tunapendelea kuvaa vieni na nini, ni hela gani au ni gharama gani kubwa kabisa ambayo umeshawahi kuitenga kwa ajili ya kununua cheni? Drop your comment then twende sawa, au sio? Okay, tunafahamu kwamba Davido kutoka nchini Nigeria ana siku nyingi sana hatujamuona kwenye shughuli za mziki, na hii ni kutokana na ukweli kwamba alimpoteza mwanae Ifeanyi mwanzoni mwa Novemba 2022. Baada ya kupata msiba huo, Davido aliweza kujitenga kidogo na shughuli za mziki akiwa anafuatilia swala hilo la msiba wa mwanae. Lakini good news ni kwamba Davido amerudi tena kwenye ramani ya mziki, na amerudije ni baada ya kuthibitisha kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform siku ya kilele cha michuano ya Kombe la Dunia Qatar. So Davido ni mmoja kati ya watu ambao wataperform, lakini good news pia ni kwamba Davido amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika kwenye utengenezaji wa wimbo rasmi kabisa wa FIFA wa michuano hii. We good? Right? Drop your comment kupitia mitandao ya kijamii Raus TV au GIDUSLAUS, utanipata hapo 22 sawa, au sio? Shout out, coming up next.